alete vita, aze kutugawanyisha sisi. I want to tell them in advance, we are going to get you outside our borders. Here, we want peace and peace alone. Tunaelewana? Watu wa Mlolongo, hapa tunataka amani, sindio? Si kabila zote ziko hapa. Eh? Tunataka mtu akuje atugawanyishe kweli. Tukue watu wa kudumisha amani. Kingine ninawaomba, Madam Kavindu, mumuangalie. Sisi atumpatie kiti, atusemi tumpatie kiti, ati kwa sababu ni mwanamke. No, Madam Kavindu is able. Sio ati yeye ni mwanamke. Yeye ni kiongozi na amefanya katika serikali na amefanya mambo mengi. Na nawaambia, sasa hivi mimi niko CS. Na nashukuru Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa hivi niko katika Ministry of Transport, Infrastructure, Housing, Public Works, Shipping and Maritime. One of the biggest ministries in this country. Na hiyo kazi ni wao wamenipatia. Mheshimiwa Kavindu, mkinipatia Mheshimiwa Kavindu, I'm telling you for free. Huyu tutawaletea mambo mengi hapa Machakos County na yeye. Mnajua mimi sio mtu wa mchezo na sitakagi mchezo. I know na ninajua yale mengine tunafanya na yeye ndio hata tuweze kusaidia kina mama. Kwa hivyo ninawaomba tu kwa heshima, I'm asking you kindly to support her to be the senator of Machakos County. Na hii vita tuko nayo sio vita ya Machakos County peke yake. This is a national fight. Mbaitu nataka kuchukuliwa hivi mletu. Mbona wa kina mama na ndio wengi hawapigii kura huko nyumbani? Nasikia hiyo. Ati nyinyi ndio mnajichukia wenyewe. Nyinyi ndio mko na fitina yenu. Let us show the county and Kenya as a large. Women understand each other and they know the problems that they go through, and we can elect and we will elect one of our own. Kwa hayo machache, mimi ntarudi when we are not kanisani. Mnajua mahali kwa vikundi, kwa CBOs mahali tunakutana, ndio tuendelee kuomba na tuongee mengi. I want to thank His Excellency, our party leader. Na niwakumbushe kitu ingine. This is not about the Senate seat. Tunaona kuna watu wamelete wageni wapitie mlango wa nyuma ati wasemekane hao ndio kingpin huku Ukambani. Mbaitu nitekuitikila musiwitu co-optis ambaye ameretire. Alikuwa atume bunge nyumbani kwa sababu wanawake bungeni hawatoshi. Kweli urongo? Na sasa tumeona Wiper Party ambayo ni party yetu imetupatia an opportunity tuendelee kuongeza kina mama katika bunge. Hiyo ni nzuri ama ni mbaya? Kina mama na wasi, this is our opportunity. Wakati ukifika, kwa sababu